Tumerudi kipindi ni minibus na wakati wa mada ya kwanza kwenye kipindi cha Tanzania kwenye television yao ya Star TV umefika. Bibi naongelea nini? Sasa hivi tunaongelea mada inasema je, nini kifanyike kuondoa msongamano wa magari barabarani? Nini kifanyike kupunguza foleni, msongamano, traffic jam, yote tunataka kuita wa magari barabarani katika nchi yetu ya Tanzania. Especially miji mikubwa hii kama Dar es Salaam, Arusha kuna foleni siku hizi na Mwanza ambao mnatazama kipindi. Bibi, na hii mada tumeleta baada mmoja tunaongelea gaya masuala foleni na traffic na usalama barabarani na nini. Lakini kuna report ambayo imefanyika Marekani ambayo tukasema tuwashirikishe wa Tanzania na taasisi inaitwa mradi wa maendeleo wa Marekani MDM ambao wamefanya research kupitia taasisi ya saikolojia na tabia za watu nchini Marekani. Na nasemekana kwamba kukaa kwenye foleni kwa muda mrefu kunaweza kusababisha magonjwa ya akili. Sasa hii ni research imetolewa. Magonjwa ya akili baada ya miaka 10 kwa sababu unalalama, unanungunika, unafedheheka. Kwa hiyo ile kisaikolojia baada ya muda mtu anakaa masaa mawili kila siku. Katika masaa 24 masaa mawili ukiwa unafanya hivyo kwa siku 10 ni masaa 20. Mimi ungeniuliza ningeza magonjwa ya kuanguka kwa sababu kusimama muda mrefu kwenye basi unashikilia mwisho. Lazima kuna madhara. Unaona eh? Kwa hiyo tukasema je, kuna haja kuongelea hili swali? Tukaona haja ipo. Tuwauliza Watanzania wanakukerwa nayo wao kitu gani kinawasumbua kwenye msongamano wa barabara? Madhara gani wanayapata nadhani na je? Na nani anasababisha? Na je, mwisho wa siku tufanye nini kuondoa hili tatizo au ni sehemu ya maisha ndio maendeleo haya? Sehemu kubwa ambazo zinakuwa na foleni ni zile ambazo zina barabara zinapeleka watu makazini. Naam. Wanakwenda katikati ya jiji. Mm. Kwa mfano hii barabara yetu ya Morogoro, watu wengi asubuhi wanatoka majumbani kwao wanakwenda mjini. Sababu shughuli nyingi zimepelekwa mjini. Kwa hiyo ndio maana unakuta misongamano mikubwa inakuwa asubuhi na jioni. Asilimia kubwa naona inapoteza muda wa kufanya shughuli nyingi na kwa sababu unapotezea kwenye kusafiri. Mm. Kwa mfano kwa siku unapoteza masaa mangapi kwenye foleni kwa ujumla? Sema kama juzi nitoka uwanja wa ndege saa 10 nafika Mbezi saa 5 usiku. Haiwezekani. Nakwambia. Uwanja wa ndege? Kutoka uwanja wa ndege kuja Mbezi hapo. Kwa hiyo 10, 11, 12. Ndio nimefika hizo. Masaa matatu. 1, 2, 3, 4, 5. Masaa 8. Yaani ni sawa sana mtu anayetoka Dar kwenda Morogoro na anafika. Ah, Morogoro kutoka Dar mpaka Arusha. Hey, kisaikolojia ulikuwa unajisikiaje? Amini. Unachoka akili. Sababu mambo mengi hata ule muda wa kupumzika unakuwa ni mdogo. Ah, anko. So unafaidi gari kwa sababu umetoa hela kidogo, gari unaendelea kulipanda tu. Eh? Inakuchosha sababu unafika na mkomo ndio. Unaanza kupanda magari toka lini bana? Eh. Watanzania tunafanya kipindi kwa ajili yenu na sauti zenu ndio zaruka kwenye kipindi cha minibus. Mada hewani ni hizi foleni za barabarani. Tushushe watu afikirudi. Mada itaendelea. Tumerudi, kipindi kinaendelea, ruti inaendelea na Watanzania wanaendelea kutoa maoni yao kwenye kipindi chao. Bibi, tunaongelea mada ya nini kifanyike kupunguza msongamano wa magari kwenye barabara zetu au foleni au traffic jam. Hii na lote tunataka kuita, lakini lengo ni kupata suluhisho. Kutokana tu na data tulizopewa na watu wetu wa research, kuna wakati mmoja kuteuliwa Mr. James Batia wa NCCR aliwahi kusema kuwa tatizo la msongamano wa magari husababisha taifa hasara takriban shilingi trilioni 1.4 kila mwaka. Kwa sababu ya watu wanachelewa kazini. Wanachelewa kazini, uzalishaji unashuka. Kwa hiyo karibu shilingi trilioni 1.46 au trilioni 1.46. Kwa hiyo that's a lot of, ni hela nyingi sana. Kwa hiyo tunasema kuna madhara mengi. Kwa hiyo tunasema tuingie ndani zaidi. Usichukulie tu poa. Foleni, hizi foleni itafika, nimechelewa. Inatuathiri vipi kama Tanzania? Watanzania wengi asilimia kubwa sana hatuchoki kufanya kazi. Ila tunachoka kaa kwenye foleni. Na hili kweli inaweza kachangia kwa sababu ya kwanza una muda wa kupumzika ukirudi nyumbani ni wakati mdogo. Sasa unachelewa kurudi saa 5 na unapumzika unawahi kuamka saa 10 kuanza kwenda tena kazini. Kwa hiyo muda wa kupumzika ni mchache. Bado kwa wewe unapumzika masaa mangapi kutokana na foleni? Mimi niseme kwa kweli nalala masaa 4 tu. Sina na tayari na kwa nimesha. Inawezekana mwaka mzima unalala. Kwa hiyo mwaka mzima sasa manake sijui ni siku. Weekend tunapumzika kidogo. Ila nazo bado kuna shughuli nyingine za kwa sababu ndio inabidi ufanikishe na mambo yako ya kibinafsi ya kifamilia. Yeah. Ndio weekend tena tunaitumia kwa ajili ya familia. Sasa nayo bado unakuwa yani hujapumzika. Inaumiza kwa sababu unakuwa malengo tayari yanakuwa yamepotea. Kwamba huko na haraka unatakiwa ukafanye shughuli yako kwa haraka zaidi ufanye na vitu vingine. Kwa hiyo ni lazima uchumi utayumba tu. Kwanza nashindwa kujiamini. Unashindwa?
kujiamini kushingana kufuatana na shughuli zangu nazofanya. Kwa sababu na nimepanga nifike saa 2 kazini au saa 1 au sio. Lakini ninaweza nikatoka mfano mbezi naamka saa 10. Unakuta foleni inaanzia na niusuka. Unapanga nifike saa 1 kazini, unafika saa 5 kazini. Sasa bado hapo mimi nimeshaniathiri kiasi kikubwa kwamba nilikuwa nategemea kazi yangu itafika mahala fulani. Haitofika kwa sababu nimeshachelewa. Kwa hiyo athari tayari ilikuwa sijiamini na shughuli zangu kutokana na foleni. Kama wao wanatoka Tegeta nafanya kazi Masaki. Nikitoka kule nikisema kwa sababu asubuhi lazima foleni. Ukipita chama kule kote magari yamejaa. So nasimama kule mpaka kwenda. Kwa hiyo ninavyorudi na kuna mbili lazima nisimame. Kwa kila siku mimi ni kwamba hata nikiwahi vipi najua nitasimama leo. Kwa hiyo ni kitu nishazo ya kusimama kusimama sometime. Kuna madhara kisaikolojia au kikasi unakuwaje? Kwanza asili lazima ziwepo kwa sababu mimi nachonaga kwenye foleni asubuhi kwa mahoni. Mimi songe. Alafu mnakuwa mmejazana sana wengi alafu mmesimama nini kuna huyu kanywa pombe huyu wewe utumie pombe kutoka kwa pombe. Asubuhi mtaani unakuwa pombe kwenye Msongamano. Amemka na mahangover huku na kana pale yani kero kero zinakuwa nyingi sana lakini basi ndio hivyo tuna. Na sasa tufike kwenye kipengele ambacho tunajaribu kukutana na mhusika wa mada tunayojadili kwenye kipengele cha saba ndani. Anatupa mtazamo wake, atupa ulewedi wake, mawazo yake kiulewedi, alafu tuli kuongea na Watanzania. Hali ya barabara sasa hivi ni mbaya sana. Ukizingatia barabara zetu ni ndogo kwa sababu ukiangalia kama hivi kuna wakati mwingine kama juzi vile ilikuwa Jumangapi, Jumanne hapa kulikuwa kuna hali mbaya sana. Naona bwana matrafiki wanajitahidi sana kuondoa foleni barabarani lakini pamoja na hivyo na sheria madereva wenyewe tuzingatie sheria. Unakuta wakati mwingine tunatumia ubabe, huyu anataka kupita, umeona bwana? Alafu na barabara zetu ni nyembamba. Tujaribu kutanua barabara ziongezeke yani. Yaani tujaribu kutafuta jinsi ya kuondoa foleni na inawezekana kwa sababu ukiangalia matrafiki wanakuepo wakati mwingine wanakuwa hawapo lakini wapo vile vile bado foleni ni kubwa sana wanashindwa hata wenyewe kuongoza foleni kwa sababu trafiki anaweza akasimamisha gari kama hivi unaona anapita anaisimamisha mtu hataki kusimama umeona bwana kama huyu anaingia barabarani hataki kusubiri huyu apite kwa sababu jamu mbele haiendi huyu apite akipata nafasi aingie anaingiza gari vile vile kwa hiyo sheria na upanuzi wa barabara nafikiri inaweza kutusaidia sisi kidogo kuondoana na jamu hapa. Sheria zipo lakini azizingatiwi kulingana na kwamba sisi wenyewe tunazichukulia vipi. Umeona bwana? Na watu wenyewe siku hizi naona kama vile kuna wamechoka fulani yani. Sasa mtu naona kama huyu ashakaa kwenye foleni nakuta ametoka science pale. Ana dakika 40, anafika hapa anatanua kidogo na mkamata. Hakuelewi hata kama ni mimi wakati mwingine naondoka. Nimechoka, nimetoka kule na jali najua kama nitatumia dakika 20 nitakuwa ofisini. Sasa hivi na dakika 40, na dakika 50. Kwa hiyo traffic inanisimamisha na nieleza nini? Ungekuwa barabarani ukasimamia huu msafara tungekuwa tunapita. Kwa hiyo matrafiki wajitume waongeze moyo. Umeona bwana? Trafiki angekuwa amekaa hapo unaona kama pale sasa hivi hamna askari. Trafiki angekuwa pale anaongoza magari. Zingekuwa zinatembea. Kwa sababu barabara zetu ni nyembamba lazima maaskari muda wote wawe barabarani. Lakini utakuta askari naye kaacha hapa yuko barabarani kipale anakamata magari. Kaacha kazi yake kuongoza magari. Wakati mwingine anakuja wakati trafiki ishakuwa kubwa. Trafiki jamu kishakuwa kubwa naye akianza kuitoa risali zima. Anaanza wewe simama, wewe pita. Angekuepo tokea mwanzo tungekuwa mbali. Kwa hiyo hii wajipange rafiki yangu. Barabara ziongezwe. Maaskari waongezwe na sisi madereva tuzingatie sheria. Nafikiri kidogo leza ikatusaidia. Tumerudi kipindi ni mini basi tutoka kumuona rafiki yetu hapa mbele ni driver mmoja maarufu sana hapa mtaalamu wa masuala ya usafiri akitoa mtazamo wake na ametoa mifano halisi. Wakati kiukweli kabisa bibi hii foleni hiyo kuna miutatizo ya kiundombinu lakini wakati mwingine sisi madereva tunacheza rafu. Unakukuta sehemu kuna junction magari yamegongana huyu huku na huku. Unakuja na wakati mwingine ndani foleni kubwa kuja kufika mbele unakuta kwamba kumbe watu walizubishi ujeuri ule wa kuvuka. Na wakati mwingine sisi wenyewe raia, wewe raia mmoja na magari matano ya kazi gani? Nimenunua. Umenunua sasa ndio unaleta foleni. Wewe baba na baba na gari, mama na gari, mtoto na gari, mtoto na gari. Yote nataka kuingiza barabarani. Kwa hiyo nataka kusema kwamba wazuie watu kuingiza magari na kuagiza kusaidia kama suluhisho. Kwamba wazuie mtu na uwezo na watoto watano nataka kununua watu Maprado, nisinunulie watoto wangu ni wape Maprado. Haita saidia. Cha muhimu ni kutanua miundombinu na kuheshimu sheria kama ile. Lakini mimi ninapoona serikali ningejaribu kuangalia hii miundombinu kama hivyo barabara ya Tegeta ile inavyotengenezwa. Kule foleni sana Tegeta ni asubuhi na jioni. Asubuhi ile sehemu ya kupita magari ni inapita gari moja upande huu mmoja. Huku kumefungwa.
Kwa hiyo gari moja moja linapopita pale mpaka hajapita yale aishe ni kero wao nyinyi msasimama sana. Hata kwa utanuzi wa barabara sio suluhisho kubwa sana. Inaweza wakatanua ikafikia mwisho wa kutanua, lakini suluhisho kubwa ni kutengeneza barabara za pembezoni. Ili wale watu wanaokwenda katikati ya miji watofautiane na wale watu wanaokwenda pembezoni. Kwa mfano watu wanaokwenda airport badala ya kwenda kunyoosha wakaenda Ubungo wanaweza kwa wanapitia hizo barabara kama zimetengenezwa vizuri. Sasa tatizo la Tanzania wanatengeneza barabara bila mitaro. Za pembezoni wanazitengeneza lakini mitaro hakuna. Kwa hiyo unakuta zidumu. Magari kweli watu wengi kwa sababu ya kukerwa na usafiri kuwa wa shida. Kila mmoja ameongeza magari. Sasa anajitahidi naye kuwa na gari lake angaa safiri kwa raha angalau labda apunguze mawazo ya kero ya kwenye usafiri. Na tukiwa na usafiri hili ambao ni wa kudumu kwenye usafiri wa public ambao utawazuia watu wengine wasiende na magari mjini. Hilo nadhani inaweza kuwa ni vizuri zaidi angalau kupunguza hizi kero nyingine. Sababu wengi watatumia magari ya public. Magari yao wataacha nyumbani na huku tutakuwa tumeondoa foreni mjini. Kwa nini hasira itapungua? Na maparking yatakuwa hakuna. Kwa sababu usafiri utakuwa mzuri. Dada nyuma katikati suluhisho. Suluhisho ni kwamba kama hivyo wanavyosema kuna magari ya mwendo kasi. Tunayasubiri aje labda itakuwa ndio suluhisho ya yote. Kwa barabara gani hii? Si ndio barabara waitengeneze ile magari ya mwendo kasi. Rais atakayekuja atengeneze barabara za pembeni. Kama anataka kutengeneza hii, kama anatengeneza hii kwanza atengeneza za pembeni, alafu ndio aje aitengeneze Morogoro road. Labda nafikiri ndio kinachowapatia maarufu labda. Haya, Watanzania wametoa suluhisho zao kwenye kipindi cha Watanzania mada ya kwanza kusema swala foleni na madhara yake. Madhara ni ya kiuchumi na kupunguza uzalishaji karibu shilingi trilioni 1.4 kutokana na Mr. John Batia alichosema. Research imeonyesha kisaikolojia unakasirika unakuwa mtu wa hasira. Hizi ndita tunazozipata. Labda ni madhara ya foleni, magonjwa ya pressure, moyo, msongo wa mawazo kwa sababu umekaa unawaza, kuna vitu vinavilose kule, appointment umechelewa, kuna mwekezaji ilibidi ukasaini mkataba hujafika na madhara yanakuwa mengi. Kwa hiyo tuangalie tubadilishe. Ni kweli kabisa. Wengine wamesema zitengenezwe barabara zilizokuwa pembezoni kwanza, zile zileta unafuu kwa hizi zilizokuwa kubwa. Hao huko wataenda hivi, wakule wataenda kule, wataenda kule, mambo yatakuwa safi kabisa. Wanaita nini, side roads? Yeah. Kwa Kiingereza nini? Lakini tujaribu kusukumisha kama bibi na wadau wa Tanzania walivyosema. Pumziko mafupi na shusha watu, kirudi mada pili Tanzania.